kula chakula yetu. Kama wewe ni karao na uko hapa ndani, kama wewe ni karao na uko hapa na ulikula umena yetu. Chunga. Usaganiwa. Usai kanyaga hapa Jacaranda. Nakwambia chunga. So imefika wakati baba, kuna vitu zingine hata sema tusilipe rent. Baba sema tusilipe rent. Na hii mimi nasema free. Saa hii Raila sema Omosh usilipe rent. Silipi. Silipi. Baba ongeza zingine. Ongeza zingine. Kama hii ya siku moja Gasai wanasema sijui walipoteza milioni ngapi? 2 billion. Ni kidogo. Raila wapoteza kila siku 2 billion, 2 billion, 2 billion. Tuone pesa yenyewe kutuzi na wanatoa wapi. Sasa hii mudeva amenona kama nguruwe. Ya pesa yetu. Ana nyamba nyamba tu. Sasa hii Ruto, ona venye sasa hii Ruto amekonda. Raila fanya kazi wakonde kabisa. Walikuibia. Na bado. Na bado. Raila anasumbua huko Musando pia lali pande ile nyingine. Mkono ya mfano. Fanya kazi mkono ya Musando. Kuara mtu. Kuara mtu. Wakiona kulala kwa kichwa yake. Kuara mtu. Naongea wanao. So. Hii porojo. Yenye nakuja hapa kwa bunge. Watu wa Azimio. Watu wa Azimio. Ati Omosh amehama. Omosh amehama. Ameenda UDA. Shame on you. Unaona hisi yangu ya UDA. Sura yangu ni ya UDA. Iko mbali sana na UDA. Iko mbali hata. Sura yangu ni ya UDA. Sura ni ya UDA. Wacha nikuonyeshe sura ya UDA. Hapo hii nakwambia sura ya UDA, sura ya UDA, sura ya UDA. Unaona kama sura yangu na huyu jamani. Zinafanana. Na ningependa kuambia watu wa UDA. Watu wa UDA. Kama uliana UDA, ka UDA. Ka UDA. Siku ya mandamano nae mkuje. Pwene si wote mandamano. Jiunga ni 240. Na hata sahi Ruta toe unga from 240. Ikuwa 10 bomb. Bado tutaenda mandamano. Tutaenda mandamano. Tutaenda mandamano. Tutaenda mandamano. Wanabunge oi. Mimi kama Omosh one hour. William Samuel Ruto. Wacha kufuata Omosh 1 hour. Shika Raila mrudinga. Weke ndani. Ukishika Raila asubuhi saa 2, saa 3 tuko state house sisi wote. Utushike wewe. Juata ukiwe watu wasio wamewawa wengi. Ai! Bwana, sakawala imepatikana Siaya bwana. Mtu anatolewa kwa nyuma na kupigwa bwana, hadi anawawa bwana. Ati nikisema naweka kwa Subaru. Nikisema watu wote nawawa naweka kwa Subaru. Bwana, wa Kenya si wajinga. Ajo jinga. Bwana wana figure na kufikiria acha niko wallahi niko serious bwana. Nimeona uchungu. Uchungu. Umeona? Maini yangu pumui. Umeona uchungu. Maini yangu pumui. Umeona? Nimeona uchungu. Umeona jamani. Na mtu bwana unasikia mtu anasema ati Raila kwa nini atueni maandamano? Mjinga unasema Raila atueni maandamano. Wewe unaona watu wote nakufa, Raila tuende tu maandamano, watu wetu wakufa tena. Raila ndiye ameua watu. Yeah, ndio kidogo. Bwana, tuende bwana, raundi atueni maandamano. Na Raila akisema tuende maandamano na unatembea. Vitu najua zinatembeaga ni vitu ngapi? 3. Kitu ya kwanza ni malaya. Ruto ameongeza pesa. Wanatoa pesa. Soto moja, 500, 1,000. Soto moja, 1,000. Yako 500, Ruto 500. Mtu ya pili ni ombwa, ninatembea usiku. Ruto amesema ombwa ya ombwa yoyote, unajua ombwa ni nini? Wewe binadamu unatembea usiku. Wewe ndio ombwa ya William Samuel Ruto. Kasbi ni 500,000. Watatu ni mwizi. Na Kenya mzima unajua waizi ni wakina nani?
Ndiye. Wewe unaitwa nani? Kamau. Umesikia? Si mimi nimesema, umesikia jina yake. Unaitwa nani? Kamau wa Kisumu. Umesikia mimi nimesema, ni amesema. Na tangu lini usasikia ati Kamau wa Kisumu? Tangu lini? Si hata tunampinga, eh, pia ni mtu wetu. Na alikuwa UDA. Toka hapa na yungu yako mimi. Tafadhali toka, enda. Toka, enda. Ongea. Bwana atutaki kitu ya yudi, tutaki kitu ya yellow. Toka hapo bwana, uje na sipima naye. Toka. Atutaki kitu ya yellow. Kenya. Raila Amolo Odinga amesema atake kuna kitu ya yellow. Mabasi zote, basi zote za yellow jana mimi kama most one hour tulikuwa maandamano ya basi. Hiyo hizo gari za yellow zitolewe. Kesho sitakuwa naongea gari za shule. Eh. Mayai atukuli. Atukuli mayai bwana. Mayai ni yellow. Wewe unasikia William Samuel Ruto akona kuku milioni ngapi?